Oh, yes, yes, yes. Pole, pole, pole. Okay, okay. Mwesh, hata umemaliza? Ah, naona hata picha ya familia hapa, iko sawa kabisa hapa Mwesh. Na Facebook hapa, like post yangu Mwesh hapa, ndio hii post yangu hapa nimepost. Tuta like. Ndio hiyo, nikusaidia aje. Hapo ndio hiyo sasa Mwesh kwanza watu watatambua jo Mwesh ame like. Kwa ground watu wanasemaje? Sasa Mwesh hata ni vizuri jo. Kwanza Mwesh jo niko na shida na wewe. Noma tena. Mimi niko na shida moja na wewe. Last week nimekuwa hapa. Kaambiwa na secretary hauonekani kabisa. Hiyo wiki ingine pia nilikuwa hapa asubuhi hata mkuu amefungua Mwesha huko kwa. Hapa kule unajua campaign lazima utembee. Hata sasa ndio hiyo story ya campaign ndio imenileta. Mwesha huko kwa ground. Kwa ground niko si last. Mimi naongea kama team leader. Mimi naongea mimi niko kwa mimi niko huko sasa chini mashinani. Lakini wewe Mwesh huko kwa ground. Kwa ground. Si nilikuwa kwa ile ground yani ni playing ground. Jina wanajua? Nilipita hapo. Niliona ulipita na gari, nakumbuka. Hata si nilikuwa hapo. Nikakushautia ukaniambia tutaongea baadaye. Sasa hiyo ni kukoka ground. No, ulipita tu kwa barabara, au kwa ground. Watu wanajua jina lako hatujakataa. Lakini mean? Sura hawajaona. What do you mean? Au kwa ground Mwesh, hivyo ndio namaanisha. So niingie kwa ground. Unafaa kuingia kama kwa ground. Unaona kuna watu wengine ndio wameingia kwa ground mpaka wameingia kabisa. Lakini wewe Mwesh, hiyo ndio shida. Hata mimi hii si malalamishi yangu peke yangu. Pia mamboizu wangu mtaa, mama kefa huko, mama moza hivi. Wanasema huko kwa ground. Sura, jina wanajua lakini sura wajaiona. Okay. Juzesa kwa gari ukiingia unafanya hivi watu. Iyo si kwa ground. Iyo ulikuwa kwa barabara. Lakini wa mama wako na mimi. Wako na wewe. Watanipe. Kukupea wanakupea. Na wasichana. Wasichana watakupea. Na vijana. Vijana wako nyuma yako vibaya sana. Vijana wako nyuma yangu. Vijana wako nyuma yako. Watanipea. Lakini watakupea lakini huko kwa ground. Kwa serious. Huko kwa ground. Utapewaji na huko kwa ground. Watu wana wako kwa ground wanapewa kule. Sunde wa mama wanipe na need kukua kwa ground. Kwa ground. Kwa ground. Kwa ground ndiyo nasema kwa ground. Kwa ground. Hapa pia like post yangu. Sio tufanye kitu yenye mekuleta hapa niko na kazi ingine ya kufanya. Mwesh. Na ile hata nafaa kuka hii side. Lakini unaona mpaka nimekuja tuongea hapa. Sawa, tulia kijana yangu. Tulia. So, wewe nakutambuanga kwa ground. Wewe ndio sauti yangu. Ndio hiyo. Wewe mobilize wa watu. Mimi nimejua sasa. Nita niwaongeleshe. Nikikuwa nafasi. Nitaweka mikakati nikuje ni kwa ground niwasalimie. Utuongeleshe. Niwaambie manifesto yangu. Kisha niwaambie wanichague. Sasa ndio si badala kukuja kwa ground si mimi nimejileta lakini bado hata sikuoni kwa ground unaona? Mimi nimejileta lakini sikuoni. Yaani huko kwa ground unaona hata unasema utaongea na mavijana mimi bado hujaongea na mimi ndio nijue kweli huko kwa ground unaona? What do you mean by kwa ground? Mwesha huko kwa ground, kwa ground. Mbona unamaanisha nini? Unamaanisha nini? Kwa ground Mwesh, kwa ground huko kwa ground. Kwa ground huko. Unaona mimi mpaka nimejileta Mwesh huko kwa ground. Au huko kwa ground. Kwa ground ni kama huko. Mwesh. So hiyo ndio vijana wanamaanisha. Si hiyo unamaanisha unaona kama sawa unataka. Oh pole. Meza iko sawa, meza. Mbao ipatikani Kenya. Oh ipatikani Kenya. Mwesh mimi ndo nakwambiaga, si unaona sawa huko kwingine ndio uko kwa ground huko. Si unaona kama siku ile ulienda kunoa hii mbao, huko ndio ulikuwa kwa ground. Lakini si unaona mpaka mimi najileta na huko kwa ground. Mwesh. Mwesh hii sasa. Endo ununulie vijana chai. Kila mtu ukimpiga nini hata nikuongezee ujazia hapo. Mwesh. So ukiwabaia chai? Mwesh ndio hiyo sasa. Hii unajua ilikuwa ya sauti. Hii wanajua jina lako, hii ni ya sauti. Sasa hii ndio ya sura sasa Mwesh. Sasa uko kwa ground Mwesh. Sasa uko kwa ground Mwesh. Ikiwa tu hivyo ni sawa, hata hakuna haja kutoa. Hiyo tu ikiwa hivyo iko sawa. Vijana kwanza wataimba wimbo. Kwanza hata niko na kawimbo fulani nataka kukutupia Mwesh. Hiyo iko sawa Mwesh. Ni yako kule lunch. Unajua ume spend time pia kukuja. So ukipatia vijana kwa ground, wewe kule lunch. Alafu tutaonana next time.
Mwesh sasa. Mimi nitakuja. Mwesh sasa. Mm. Sasa hii ndio tu iko hii sasa si. Hii kwa sahihi ndio iko. Hii ni ya sauti Mwesh. Hii sasa wanajua jina, hii tutaenda tuweke sauti, tutasikia sauti yako. Mambo imekuwa ngumu but mimi nitakuja kuwaona kwa ground. Tufanye hivi, kesho pia nitakuwa hapa. Sasa nikukumbushe, tunakuja kukukumbusha kwa ofisi. Nitakupigia simu. Anaweza kuja Mwesh, simu hata hakuna haja. Nitakupigia simu. Saa zingine mimi sinaga credit ukinipigia simu. Sasa nitakuja tu. Sawa. Hata sinaona hata hizi ziko hapa Mwesh. Wacha tufagie tu hizi zote, hizi coins zote. Mwesh hakuna kitu kingine ya kunini eh? Hakuna hata hata Byro mtoto wangu, hata mtoto wangu hana Byro. No, tutaonana. Sawa Mwesh. Hata